tunavyozungumza ni kwamba wanachukua signature wampeleke mheshimiwa katibu wa chama bwana Simon Sang kotini, wakaombe kwamba katibu wao aondolewe na mahakama kisheria. Hatutaki mambo ya kuwa watu wavurugane wala wafanya nini. Tunasema sheria ifuatwe na wanachama wamekubali kufuata sheria na wanaenda kotini kwa hiari yao, baada ya kuelewa yale ambayo tumewaeleza, baada ya kuelewa makosa ambayo mwandishi wao amewafanyia. Pili, mwandishi amekuwa sasa hataki tena kufanya kazi ya wanachama. Badala yake anataka kufanya kazi ya kupigana na maofisa wenzake. Pili, mwandishi amegeuza chama cha Union kuwa chama cha kisiasa katika Kenya. Na sisi ambao ni wafanyikazi tunasema hatuko tayari kuona chama chetu kinabadilishwa kuwa chama cha kisiasa. Kama yeye anataka kutumia chama kama biashara, basi hapa tunamuondoa akatafute chama aendelee na biashara zake. Sawa sawa. Ndio kazi inafanyika. Wiki ijayo hao wanachama watakuwa kotini waweke kesi yao rasmi, ombi la kumuondoa mwandishi wao. Ya kwanza, amepeleka chama kwa affiliation bila idhini ya conference. Pili, ameongeza subscription ya wanachama bila idhini ya conference. Tatu, alitumia pesa vibaya za wanachama alipodhaminiwa na kampuni kwenda benchmarking. Akatumia hiyo pesa na hakwenda benchmarking. Kampuni karudi karikava hiyo pesa yake kutoka kwa pesa za wanachama. Maana hiyo ni kwamba zile pesa zilitumika na hazikufanya kazi kwa wanachama. Sheria ya leba ni kwamba every cent of the subscription from the members ni lazima iwatumikie wao wenyewe. Kwa hivyo makosa matatu haya ndio wanachama wanaenda kupetition waone kwamba mwandishi wao ameondoka kisheria. Tano and above. Five and above. Five and above. Ameongeza 120. Katiba inasema mwanachama akatwe 2%. Yeye aliweka 120 juu ya hiyo 2% bila idhini ya conference.